Mbio ni mbaya, eh? Mbio ni mbaya, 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 mbio ni mbaya. So guys, ERIC OMONDI right now is taken to court. And we're just waiting to see how it's gonna be. So ERIC OMONDI is taken to court right now, my people. Wait and see. Kote ata yu ambele kabisa. Kote ata kwa hile ambele. So right now my people, ERIC OMONDI is taken to court. And let's just wait and see how it's gonna be. To a media, 20, media, we. Tutafikaje huko ndani? Ndio huko ndani.